Hello, good people, mambos. We have 10 questions. So the rule is, nachukua, nauliza, unajibu. Tunamaliza hii kanyongo. So the point of this show, it is to know you better. India kukunywa nayo. Ineza kuwa inafanya nini hapo? Hai kitu inasumbua. This day kwa production kai. Milipol si YouTuber. Muziki yake siko kwa nini? News kid. Ariniona hivi. Aka hi. Like that girl really made my life hell. I hate her till date. Ukiona tu weather imegen TV anageuka nyuma anasema aya inaonekana sisi ataenda midterm na hivyo ndio shule ilikuwa nafungwa. I have ever dated someone in the government. Ama unapenda wase. Utaiona ni kama kishu imeenda mwili kapaki. Imagine Muthoni Thiong'o ameanza channel, ameninvite, kuna mtu wa Jay isikia shikabaya. Mimi na kuangalianga niko, kila mtu kwa inbox ako, I love Muthoni, Muthoni ni msupu. Nitamwambia tu bika blani yangu mocha, Muthoni, ni kununulie tishu ya besangabi, ndo uchue niko na haja kubwa na wewe. This is where I bring you all the celebrities, all the actors, all the comedians, your favorite YouTuber. Kama kawaida, thank you so much for subscribing. Thank you for tuning in. And this is your show, Know Your Superstar. And I am your host, Muthoni Thiong'o.